Bwana imambo vipi wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV. You know worries kama kawa, karibu kwenye kipindi cha Talent Show. Na siku ya leo tupo na Mnyamwezi ndani nyumba na kwenda kufunguka historia fupi kuhusiana na jinsi anavyofanya kazi zake za sanaa. Kaka mambo vipi? Fresh sana bro, inakuaje? Fresh kabisa. Pema iko fresh bana, kwa mzima. Wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV labda wangependa kufahamu ya kwamba unakwenda kwa jina la nani. Okay, I'm Dadao the Goosey President. Yeah. I'm Ota Goosey Nation. I'm doing music kama kazi yangu yani. Yeah, music ambayo unafanya labda ni ya aina gani? Unaimba gospel, bongo au? Mimi nafanya bongo dancehall ama afro dancehall. Music yenye confused eh. Yeah. Ya karibu sana kwenye kipindi cha Talent Show. Na sisi hapa mara nyingi huwa tunapenda sana kuwapima wasanii na kuweza kutambua uwezo wao. Je, upo tayari kwa ajili ya kipimo? Niko tayari kabisa. DJ, hebu fanya mambo. Tupe hapo apige freestyle kidogo. Yeah. Ina go be the Daud the Goosey President. Oh, the Goosey Nation. Yeah. Na mini talanta dadi. Mziki utalipa one day. Maono ya timizwe bade. Na mula na kanisa nisande. Na amini talanta dade. Mziki utalipa one day. Maono ya timizwe bade. Na mula na kanisa nisande. Oya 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 check to the left. Oya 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 check to the right. Nisagori anafanya maku. Na nuwana tunamuita mungu. Isikishe na propaganda. Kila siku wana kukanda. Wanadhani utafandaga. Unataka utafandaga. Usikisho na propaganda. Kila siku wana kukanda. DJ, shikilia, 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 shikilia. Nimesikia ndugu yangu na vibe kama lote. Na labda hapa kuna issue ambazo zimeshaweza kujitokeza na nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeah. Nikaja nikagundua kuna msanii mmoja ambao mlikuwa mmetofautiana na yeye, lakini hatukuweza kujua sababu ya wewe kutofautiana nini. Ni msanii ambaye anafanya pia vizuri, anatokea Kisii. Ni msanii anayekwenda kwa jina la Vikiang. Sijui kama unamfahamu, unaweza ukatuambia ni nini ambacho kilichoweza kuleta tofauti kati yako wewe na yeye? Ah, kusema kweli, okay, Vikiang umemsema hivyo, pia mimi namsikia. Huwa namsikia, there is a time. Unajua kila msanii anajibrand kulingana na brand yake vile anataka kujipeleka kiusanii, unaona? Ndio. So there is a time mimi naitwa Goosey President. Ndio na brand yangu yani ya usanii kabisa yani. Yeah. So there is a time niligundua kwamba huyu jamaa ameanza kutumia brand yangu kujimarket yeye. Jina lako yani. Yeah, sure. So hapo ndo tofauti zilikuja kati yetu mimi na yeye kidogo. Na kulikuwa pia na historia kwamba kuna nyimbo yako au kuna nyimbo ambayo ulishawahi kuiandaa kwa ajili ya kuiachilia ukapata imeachiliwa kitu kama hicho, lakini tulikuwa hatuna mwanga. Je, unaweza kutufafanulia ni issue gani ilikuwa katikati? Haya, kuna watu walimulika hiyo story baada ya yeye kujibrand Goosey President. Kuna watu walikuja na hiyo story wakasema kwamba jamaa pia tena after kujiita Goosey President amekuja hapa kaanza kujisema, ameanza kutoa kibao fulani kinajiita Mora, ambacho mimi nimefanya kibao ambacho kinaitwa bado Mora, unaona. So watu wakaona ni kama pia ana copy mahali, lakini mimi sina shida, unaona. Kama anajaribu copy sales zangu mimi sina noma. Yaani anajaribu kufuatilia vibe lako nini? Yeah. Anataka apitie kwenye mgongo wako, anaona yeah. Yani nyota yako inang'aa na vitu kama hivyo. Kabisa. Na je, wewe kutokana na hiyo tofauti wewe unamchukuliaje yeye kama yeye? Mimi simchukulii vibaya. Kwa kweli kila mtu anafanya kile ambacho anaona anafanya kweli, unaona. So mimi namtakia tufanye mambo yake vizuri, lakini asikuja kuwa ananiingilia na mambo yangu ambayo mimi nafanya mimi. Na ikitokea siku ya leo akawa labda amezungumza na wewe, kwa sababu wakati unafuatilia mtu kwa maana kwamba kuna manufaa ambayo yeye hapo nayo, na akiwa amekutafuta siku ya leo na akaweza kukuambia kwamba anataka afanye collab na wewe, je, upo tayari? As long as aongee na management wakaelewana, mimi sina shida. Kwa hivyo wewe hauna ubaya na yeye? Sina ubaya na yeye, bora tuelewane na management yangu, wakaongea nayo, wakasikilizana. Bas. Na kuna taarifa ambayo tuliweza kuipata ya kwamba wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri kwenye game, ambapo yani una produce, unaimba na wewe pia ni mwalimu wa music. Je, unalizungumziaje hilo swala? Ni baraka, naweza sema ni baraka ya Mungu. Ya si kitu rahisi, ni kitu najaribu tu kupush kila mahali angalau usanii uendelee mbele. Kuna baadhi ya watu ambao wanakutazama sasa hivi mimi, ambao ni wasanii ambao ni underground, na labda wangependa kujua kwamba labda ungeweza kuwashauri nini kutokana na sehemu ambayo uliopo wewe kwa sasa hivi, au changamoto ambazo umezipitia zimeweza kukujenga mpaka sasa hivi umekuwa msanii mkubwa? Kwa wasanii wadogo ambao wanaanza sasa hivi, naweza kuambia like when you're starting kila kitu inakuanga hard sana. So like they should never give up kwa music.
music unaifanya mpaka ile siku itakubali yenyewe. Unaona? So wasiwahi give up, changamoto ziko ni mingi sana, lakini wakaze tu, ipo siku yao. Labda pia wapenzi watazamaji wangependa kufahamu ya kwamba labda umesainiwa kwenye nanili yoyote, kwenye label yoyote ile, au kazi zako unazifanya vipi? Hapana, mimi sijasainiwa popote. Kazi yangu nimejifanyia mimi mwenyewe, ingine hata kama ingine bado tunapeleka kwa producer wengine wakatufanyia kazi zingine. Ndio elewa, hata ukiwa unajua kufanya kitu, huwezi fanya kitu kwa uzuri kila siku. Unaona? Lazima utafute mwingine akupatie usia kufanyia kazi zingine ambao ni different kuliko na ile vibe yako ambayo unatembea nayo. Kwa hivyo wewe ni producer pia kama tulivyoweza kusema. Ya tunavyozungumza mimi ama producer, ya produce music. Studio yako inakwenda kwa jina gani na inapatikana maeneo gani? Studio yangu inaitwa Daily Sounds, inapatikana Thika pale. Yeah. Vile vile ningependa kukuuliza swali lingine ya kwamba sasa hivi upo nje ya nchi, mimi upo Tanzania, umeweza kusafiri na kuweza kufika hapa. Je, umeangalia mandhari ya hapa Tanzania na umeyaona vipi, na watu pia umeangalia maisha ambayo wanaishi hapa, je unaweza kuyalinganisha na Kenya au unaweza kuyatofautisha? Kwa kweli nime travel kuja huku, nimeshukuru Maulana. Tanzania kwa kweli ni nchi ambayo inapendeza sana. Tanzania imenifurahisha jinsi ambavyo watu wanaishi huku. Watu wanaishi kiundugu. Biashara zinafanywa kiundugu tu. Unaona? Bila tofauti yoyote. So nimefurahia kuwa hapa sasa. Karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Shukrani bana. Kama kawaida. Kama unavyoona, the Gusii president hakuweza kuambatana yeye peke yake. Kuna watu ambao wameweza kujana nao, labda tungeweza kufahamu ni wakina nani hapa wanajihusisha na dada mambo. Unakwenda kwa jina karibu kwenye show, na labda unajihusisha na nini, ama dada au labda the Gusii president ni nani kwako? Dada ni mshi wangu, alafu I came for the photoshoots and Altimata. Kama tulivyoweza kusema hapo awali, kipindi cha talent show, na pia unapotazama kwa mimi yangu DJ Carl, DJ Chaz aka Sabo. Okay, labda wapenzi watazamaji wangependa kuona labda makeke kidogo nini, simeelewa tena. Yeah. Unyama baba. Ndio. Ina go be the down the Gusii president or the Gusii nation. Ishi. Shasparo. Na mini talanta dade, umziki utalipa wande, mauno ya timizwe bade, na Maulana kanisa ni sande. Na mini talanta dade, umziki utalipa wande, mauno ya timizwe bade, na Maulana kanisa ni sande. Oya oya oya, check to the left, to the left. Oya oya oya, check to the right, to the right. Jisagori anafanya maku, na no wanda tunamuita mku. Usitishwe na propaganda, kila siku wana kukanda. Oh, tarete mnyesha. Kama tulivyoweza kusema, show inaendelea na muda sio mrefu tutakuwa tumeachilia show nyingine. Isipokuwa siku ya leo tumefika tamati, tumeweza kusikia vitu mbalimbali kutoka kwa msanii the Gusii president. Ameweza kufunguka mengi ambayo wewe msanii ambaye unaenda kutazama unaweza kufuatilia na ukapata mafanikio hapo ndani.